Karibu mtazamaji wangu katika kipindi cha leo. Na kushukuru kwa ajili ya kupata muda na kuweza kufika hapa ili tupate kuweza kujifunza pamoja. Katika darasa moja la Wamasihi ambao walikuwa wanajifunza kuhusu Biblia, na hasa mwalimu alikuwa anafunza kuhusu mitume 12 wa Masihi. Watu waliulizwa wataje majina ya mitume 12 wa Masihi. Cha kushangaza ni kwamba kila mmoja, hakuna aliyekosa kutaja jina la Simon Petro. Kila mmoja alimjua Simoni Petro na akaweza kumtaja. Lakini cha kushangaza ni kwamba baadhi ya wengi waliokuwa katika darasa hilo walikosa kutaja jina la Andrea. Labda hata nawe umeshangaa kusikia kwamba kuna mmoja kati ya mitume 12 wa Masihi alikuwa anaitwa Andrea. Wengi hatujamsikia, na wengi tunamsikia kwa kupita tu. Na wengi wanakosa kuona uzito aliokuwa nao katika huduma ya Masihi hapa duniani. Hata wengine huenda wakauliza Andrea naye alifanya nini. Simioni Petro tunamjua vizuri. Wakati mmoja alimkana Masihi, wakati mmoja alikata sikio la Malko, wakati mmoja akawa na fanya mambo kadha wa kadha. Kila mmoja anaweza kupata sababu moja ama nyingine ya kuweza kusema kuhusu Simoni Petro. Lakini wengi wakiulizwa kuhusu Andrea huwa wanakosa kuelewa Andrea naye alishikilia sehemu gani katika huduma ya Masihi. Kwa hivyo funzo la leo, ningependa tuweze kujifunza kuhusu mtume Andrea. Mtume Andrea alifanya kazi kubwa sana katika huduma ya Masihi hapa duniani. Andrea alikuwa nduguye Simoni Petro. Wote wawili walikuwa watoto wa Yona, na wote wawili walikuwa wanatoka katika mji wa Bethsaida. Wote wawili, Simoni pamoja na Andrea nduguye, walikuwa ni wavuvi katika mto wa Galilaya. Na walikuwa na nyumba, kulingana na maandiko, walikuwa na nyumba ambayo walikuwa naishi kwa pamoja kule Galilaya. Ingawaje katika maandiko utapata ya kwamba Simoni Petro amepewa uzito mkubwa, ameongelewa kwa mengi kuhusiana na mambo aliyoyafanya na hata shughuli ambazo alikuwa na fanya katika huduma ya Masihi. Lakini nduguye Andrea utapata kwamba kuna machache sana ambayo yametajwa kumhusu. Ingawaje yametajwa machache, lakini yafaa uelewe ya kwamba Andrea alikuwa mmoja kati ya wale walio simama na kazi ya Masihi akiwa hapa duniani kwa njia kubwa sana. Andrea ametajwa mara nyingi akihusishwa na ndugu yake, kama nilivyo sema pale mwanzoni. Jina Andrea ni jina la Kigiriki, sio jina la Kihibirania, ni jina la Kigiriki. Hatujapewa sababu ni kwa nini huyu mtume wa Masihi alipewa jina hili la Kigiriki, wala hakupewa jina la Kiebrania. Sababu hiyo hatujapewa. Ila tunafahamu tu kwamba alikuwa nduguye Simoni Petro, na alikuwa ni mwana wa Yona. Na wote wawili walikuwa ni wavuvi katika mto wa Galilaya. Jina Andrea katika Agano Jipya, Andrea linapatikana mara 13, jina hili Andrea. Lakini cha kushangaza, kati ya mara hizi 13, 12 kati yao Andrea ametajwa pamoja na mitume wale wengine. Yaani jina lake linatajwa wakati mitume wengine wanapotajwa. Ni mara moja tu, ukisoma katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 22. Hapo ndio utaona kwamba Andrea ametajwa bila kuhusishwa ama kukakosa kuwa na jina la ndugu yake Simoni Petro. Lakini mara hizi zingine unapata ametajwa kukitajwa majina ya mitume wengine ama jina la nduguye Simoni Petro. Katika Mathayo, ukisoma katika Mathayo 10 mstari wa 2, wakati Mathayo anaanza kutaja wale mitume 12 wa Masihi, Mathayo huwa anaanza na kusema majina ya wale mitume 12 ni haya. Anaanza na Simoni
ambaye alipewa jina Petro na Andrea nduguye. Unaona hapo Andrea anatajwa akilinganishwa na Petro. Petro anatangulia kutajwa alafu Andrea anatajwa baadaye akiwa analinganishwa na Petro nduguye. Kwa hivyo kumaanisha kwamba Mathayo jinsi alivyomuona Andrea, alikuwa anamuona Andrea in Muingereza angesema in reference to Simon Petro the brother. Yani anamuilinganisha, anamuunganisha pamoja na nduguye Simoni Petro. Jinsi naye Mariko anavyopeana majina ya wale mitume 12 wa Masihi, ukisoma katika Mariko 3 mstari wa 16 hadi 18. Utaona Mariko anaanza na Simoni Petro, kisha anaenda kwa Yakobo, anaenda kwa Yohana, alafu Andrea anatajwa akiwa wa nne. Pale Mathayo Andrea alitajwa akiwa wa pili baada ya Simoni Petro Andrea. Katika Mariko 3 mstari wa 16 hadi 18 kunatajwa Simoni Petro, kunatajwa Yakobo, kunatajwa Yohana. Pia ikumbukwe Yakobo na Yohana pia walikuwa mandugu. Hayo tutayaongea wakati mwingine, wakati tutakapokuwa tunajadili wandugu hao wawili. Kisha baada ya hawa ndugu wawili Yakobo na Yohana, kunatajwa Andrea ambaye ni nduguye Simoni Petro. Luka naye wakati anapotaja katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 13, anataja anapanga wale mitume, unapata Andrea anamtaja kama wanne. Tena anamtaja kwa hiyo orodha sawa na ya Marko. Anaanza na Simoni Petro, anakuja kwa Yakobo, anakuja kwa Yohana, alafu anakuja kwa Andrea. Mwanafunzi yeyote ambaye amesoma Biblia kwa kiwango atakubaliana na jambo ya kwamba Simoni Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wanaonekana ya kwamba wao ndio misingi, wao ndio nguzo katika kanisa la agano jipya. Ukisoma pia katika Tawagalatia 2 mstari wa 9, wakati Paulo anapoelezea jinsi alivyoenda Yerusalemu ili apate kuweza kukutana na wale ndugu waliokuwa wanaonekana kwamba ni misingi ama nguzo, na anataja wale wa ndugu Simoni Petro, Yakobo na Yohana. Hawa walikuwa wanaonekana kuwa nguzo katika kanisa la agano jipya. Kwa hivyo ikiwa Andrea anatajwa baada tu ya hawa nguzo, maana nguzo Petro, Yakobo, Yohana wanapotajwa, anayefuata ni Andrea, hiyo inafaa ikuonyesha ya kwamba huyu mtume ambaye anaitwa Andrea alikuwa na kazi kubwa sana na wa muhimu sana katika huduma ya Masihi akiwa hapa duniani. Maana anatoa uzito huo ya kwamba anafuatana tu, jina lake linatajwa tu baada ya kutajwa wale mitume waliokuwa wanaonekana kwamba ni nguzo katika kanisa la agano jipya. Andrea amefanya mambo makubwa ambayo huenda huwa hayaonekani. Lakini jambo la kwanza, ukisoma katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 8 hadi 9, utaona ya kwamba Andrea ndiye aliye wakati huu katika kitabu cha Yohana 6, nikielezea kwa ufupi, ni wakati Masihi alipo hutubia watu. Baada ya kuhutubia watu, akaona watu wanazidi kuja na watu hawa wanakaa wakiwa na njaa. Akawaambia wanafunzi wake ya kwamba watu hawa wanazidi kukuja, wanafaa waangalie waone kama kuna mahali wanaweza wanunulia mikate. Mwanafunzi mmoja akasema watu hawa ni wengi, hata tukiwa na hela kiwango cha 200 haiwezi katosha watu hawa wote, ni wengi. Mikate wanayostahili itakuwa mingi sana. Lakini Andrea akaona kuna kijana ambaye alikuwa amebeba lunch, alikuwa amebeba chakula chake cha mchana. Kijana huyu alikuwa na mikate 5 na visamaki 2. Andrea ndiye aliyemuona. Kwa hivyo hii inafai kuonyesha jambo moja ya kwamba Andrea alikuwa, jambo la kwanza, wakati Masihi anapohutubia watu, Andrea yeye yuko kule kwa watu, ana interact, yani anaingiana pamoja na watu ambao wamekuja kusikiza neno hili. Na ndiposa akaweza kujua ya kwamba kati ya hawa ambao wamekuja kumsikiza Bwana, kuna mmoja wao ambaye amebeba, na ni mtoto mdogo, amebeba mikate 5 na visamaki 2. Huyu ni Andrea ambaye aliweza kujua jambo hilo.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 8 hadi mstari wa 9 imeelezea kuhusu jambo hilo. Kwa hivyo tunaona Andrea anafanya kazi ya jukumu ama anashikilia huduma muhimu katika huduma ya Masihi akiwa hapa duniani. Ukisoma katika kitabu cha Mariko 13 mstari wa 3 utaona ya kwamba Andrea alikuwa mmoja kati ya wale wanafunzi. Wakati Masihi alipoenda akakaa mahali, wanafunzi wakamuendea, Andrea alikuwa mmoja wao, maana wanatajwa wale ambao nimekuambia ni kama nguzo: Simoni Petro, Yakobo na Yohana, alafu Andrea anatajwa kati yao. Ni mmoja kati ya wale waliokaa chini, wakamuuliza Masihi, ishara za nyakati ya majira ni ipi? Unabii unaenda namna gani kuhusiana na nyakati za mwisho? Hiyo ilikuwa moja kati ya mambo ambayo Andrea pamoja na wengine walikuwa wanataka kujua. Andrea alifanya kazi kubwa na inaonekana wazi kwamba Andrea alikuwa karibu sana na Masihi. Ingawaje alikuwa amepewa jina la Kigiriki. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 20 hadi 22, utaona wakati mmoja katika siku kuu ya Pasaka, kuna Wayunani waliokuja kutoka katika nchi mbalimbali. Wakakuja katika siku kuu ya Pasaka kule Yerusalemu. Wakiwa katika siku kuu hiyo, hawa Wayunani walitaka waonane na Mwokozi. Walipotaka kuonana na Mwokozi, walienda wakamwambia Filipo. Filipo naye hakuenda kwa Mwokozi kumwambia kuna Wayunani wanataka kuonana na wewe. Hapana. Filipo alienda kwa Andrea. Akaambia Andrea, kuna Wayunani wanataka waonane na Masihi. Andrea wakiwa pamoja na Filipo ndio walienda sasa wakaongea na Yeshua. Wakamwambia Masihi, kuna Wayunani wanataka kuongea na wewe. Hayo yametajwa katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 20 hadi 22. Hiyo ya kuonyesha kwamba kweli Andrea alikuwa ameshikilia sehemu muhimu katika huduma ya Masihi akiwa hapa duniani. Ingawaje waweza ukamtafuta ukakosa ukafikiria ni kama hana umuhimu, lakini alikuwa ameshikilia sehemu muhimu katika huduma hiyo. Kabla ya Andrea kukua mwanafunzi wa Masihi, alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1 uanzie mstari wa 29 ukiteremka chini, utaona ya kwamba Yohana alipo tamka ya kwamba tazama mwana kondoo wa Elohim aichukuaye dhambi za ulimwengu, kuna wanafunzi wawili waliomsikia Yohana akitamka maneno haya. Na ilipofika siku ya pili yake, Yohana akaonyesha baadhi ya wanafunzi wake wawili ya kwamba huyu ndio mwana kondoo wa Elohim aichukuaye dhambi za ulimwengu. Mmoja kati ya hao wanafunzi ambao Yohana aliwaonyesha Masihi alikuwa ni Andrea. Kwa hivyo hata kabla ya kukua mwanafunzi wa Masihi, Andrea alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Na cha kushangaza ni kwamba Andrea akawa wa kwanza kujuana na Masihi, maana alisikia maneno hayo kutoka kwa nabii Yohana Mbatizaji, ambaye alikuja kwa mfano wa Elia, ya jinsi tunavyosoma katika maandiko. Andrea baada ya kusikia Yohana akitamka maneno haya, alifuatana na Masihi na akaenda akamwambia Rabihi, tunataka tujue mahali ambapo unakaa ama mahali ambapo unatoka. Wakaenda pamoja na Yeshua, Yeshua akawaonyesha mahali anapoishi. Ukisoma katika Yohana 1 mstari wa 39 utaona kwamba Andrea pamoja na yule mwanafunzi mwingine walipelekwa paka mahali ambapo Masihi alikuwa anaishi. Kumbuka hapa Masihi bado hajaanza huduma yake, maana Yohana bado hajaondolewa. Lakini tayari Yohana amemtambua ya kwamba huyu ndio mwanakondoo wa Elohim aichukuaye dhambi za ulimwengu. Wakati Andrea aliposikia neno hilo na akakuja akajua kwamba amemuona Masihi, Andrea hakubaki na neno hilo, lakini alienda akamtafuta nduguye ambaye ni Simoni Petro. Wakati ule bado akiitwa Simoni, hakuwa amepewa jina Petro na Masihi. Kwa hivyo Andrea alienda akamtafuta nduguye, mtoto wa baba yake ambaye ni Yona, anaitwa Simoni. Akamwambia Simoni, tumemuona Masihi. Ukisoma katika Yohana 1 mstari wa 40. Kwa hivyo Andrea ndiye aliyemleta Petro kwa Masihi.
Andrea ndiye aliyemhubiria Petro ili Petro apate kuweza kumwamini Masihi, na wakaja wote wawili wakaweza kumuona Masihi, na wote wawili wakaitwa kwa pamoja ili wapate kuweza kumtumikia Masihi. Unaona kazi ambayo Andrea anafanya katika huduma ya Masihi. Yeye ndiye anayemhubiria Petro na wanakuja wote pamoja ili wapate kuweza kukua wanafunzi. Na wote wawili wanachaguliwa siku moja kukua mitume. Lakini jambo la kushangaza na ambayo nataka ikue funzo kwako na hata ikue funzo kwangu, ingawaje Andrea alikuwa wa kwanza kumleta Petro kwa Masihi, ingawaje Andrea kati ya wale wanafunzi au mitume 12, Andrea ndiye wa kwanza kumuona Masihi na ndiye wa kwanza kujuana na Masihi, lakini cha kushangaza ni kwamba Andrea hakusikia vibaya, hakuona ndani yake anasikia uchungu kwa sababu Petro amepewa kipaumbele. Hakusikia uchungu eti kwa sababu Yakobo na Yohana wamepewa vipaumbele. Lakini Andrea alichukua sehemu ambayo alikuwa amepewa kwa furaha, maana hiyo ndiyo iliyokuwa kipawa chake. Waweza ukajifunza jambo hasa kanisa la wakati huu. Kanisa la wakati huu wa mwisho liko na shida. Maana mtu atakapokuwa wa kwanza kwa imani, anataka akuwe yeye ndiyo kiongozi. Mtu atakapokuwa amepewa kipawa fulani, anataka akuwe ni yeye. Kama sio yeye, afadhali kanisa hilo lipasuke, afadhali ligawanyike. Na ndio unaona katika kanisa, hasa makanisa ya Wamasihi ya Sabato hapa nchini Kenya na hata nchi za kama Nigeria, nchi nyingi za Kiafrika, unapata kuna shida, watu wakibambania mimi ndio niliyebatizwa na yule, mimi ndiye niliyebatizwa wa kwanza, mimi ndiye niliyekuwa na tafsiria wa kwanza, mimi ndiye niliyekuwa sijui ninafanya nini kwa wa kwanza, mimi ndiye niliyekuwa ninapikia yule wa kwanza, kwa hivyo nafaa nikuwe mbele, mimi ndiye niliyekuwa ninakaa pamoja na yule wa kwanza. Mambo haya yote yanadhihirisha ya kwamba bado tungali watu wa tabia ya mwilini. Maana ingelikuwa ni hivyo, mawazo kama hayo yangelikuwa kwa Andrea, ndugu yetu mkubwa, basi kungekuwa na shida kubwa sana katika huduma ya Masihi hapa duniani. Lakini alimpokea ndugu yake Petro, ndugu wa kimwili na pia ndugu wa imani, akamtanguliza. Na hakusikia uchungu wakati Petro alipokuwa anapewa kipaumbele katika mambo mengi ya huduma ya Masihi hapa duniani. Hakusikia uchungu katika Yohana 21 wakati Masihi anamwambia Petro, lisha wanakondoo wangu. Andrea hakusikia uchungu, anze kujirudia, kwa nini sio mimi nimepewa jukumu hilo, inakuja inapewa ndugu yangu na mimi ndiye niliyemhubiria, mimi ndiye niliyemleta kwa Masihi, kwa nini? Hakusikia uchungu. Kwa hivyo tujifunze kutoka kwa hawa mitume 12 wa Masihi, na utaona kuna mafunzo mazito ambayo tuweza kujifunza kutoka kwa maisha yao, mafunzo yatakayotuwezesha tuweze kubadili nia yetu na hata mawazo yetu. Na ubarikiwe sana mtazamaji, natumai kuna jambo ambalo umeweza kujifunza. Barikiwa, na kama wewe ni mgeni, tafadhali subscribe katika channel hii ili tukitoa video nyingine upate kuweza kubarikiwa pamoja nasi. Asante.